You will not go anywhere. You will not be anything. My friend, rafiki yangu, today you have to rise above that. Leo lazima uinuke zaidi ya hiyo. You are more than that. Wewe ni zaidi ya hiyo. And one thing I know, na kitu kimoja ninakijua, God doesn't require any qualification from you. Unahitaji kuhitimu kwa kote kwako. You are his child. Wewe ni mtoto wake. You are his project. Wewe ni mradi wake. He has good plans for your life. Ako na mipango mizuri kwa maisha yako. For your life. Ako na ratiba nzuri kwako. I don't care what people say about you. Kina watu wanasema kuhusu. One thing I know, kitu kimoja ninachojua, is that God created you. Ya kwamba Mungu alikuumba. With the greatness inside you. Na ukuu ndani yako. God help me today. Nisaidie leo. To get that place. Nije mahali. Where I can terminate. In Jesus' mighty name. Kwa jina kula Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna na mahali watu wanasema kama ungekuwa kama fulani. Ndagi yu tiano. Unajua ndio niendeshe gari mimi ni profesa. Siko beta gat kare kwa muna profesa. Niendeshe gari kwa sababu mimi nilienda. Sijui university gani. Ndio niko hivi ndio nilienda hapa. Ndio niende hivi. Watu wanamaliza baka ule mtu wako na D hapa. Anasema anaenda kuamua kulala na kuweka bangi ndio azao ile tabu yake. Don't kill yourself. Usijiue. Don't kill yourself. Usijiue. Don't kill yourself. Usijiue. There is something inside you. Kuna kitu ndani yako. Very important. Bayo ni ya muhimu. Amen. Amina. There is something very important. Kuna kitu cha muhimu. That sickness cannot kill you. Hiyo ugonjwa haitakuua. That trouble cannot destroy you. Hiyo shida haitakuangamiza. God still. Mungu bado. In control. Anadhibiti. And he can still do something. Na bado anaweza akatenda jambo. That will shock your enemies. Bali itashangaza maadui zako. Amen. Don't give up. Usikate tamaa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The scripture is in Genesis 1:26. Andiko iko katika Mwanzo 1:26. God said, let's create man in our own image. Mungu akasema tumuombe mwanadamu kwa sura yetu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Man refers to, it is plural, it says man, but man. Nasema kwa wingi ni tumuombe ni mwanadamu lakini ni wengi. Men. Mungu alisema tuombe wanadamu. In our own image. Katika sura yetu. God saw the world filled with people. Na Mungu akaona dunia ambayo imejaa watu. From one person. Kutoka kwa mtu mmoja. God saw people. Mungu aliona watu. Then God said, let's make a man in our own image according to our own likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and all and over every creeping thing that creepeth on the earth. Biblia inasema Mungu akasema na tumuombe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Those two things. Hayo mambo mawili. Our image and likeness. Kwa mfano na kwa sura yetu. Our image and what? Kwa mfano na kwa sura yetu. Amen. Amen. And our likeness. Na kwa sura. Do you know what? Unajua nini? You are not like God in the flesh. Wewe haufanani na Mungu kwa mwili. But that person that is trapped inside you. Lakini yule mtu ambaye ako ndani yako. That the devil is condemning every day. Ambaye shetani anafunga kila siku. Fighting every day. Akimpinga kila siku. That is the person. Huyo ndiye mtu. Who is like God. Ambaye anafanana na Mungu. And if you allow him today. Na ukimruhusu leo. That person inside you. Huyo mtu ndani yako. Tell God I've given up myself to you. Mwambie Mungu nimejikabidhi kwako. Then you will see that man coming out of you. Utamwona huyo mtu akitoka ndani yako. And you will do. Na utafanya. More than what you believe. Zaidi ya kile kukuliamini. Somebody say amen. Mtu asema amina. How many of you. Ni wangapi wenu. Believe. Wanaamini. That is just a matter of time. Ya kwamba ni muda mfupi tu. Before they discover themselves. Kabla hawajajitambua. And do bigger and greater things. Na kufanya mambo makuu. Thank you so much. Asanteni sana. You have that greatness in you. Una huo ukuu ndani yako. Amen. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you take this seed. Ukichukua hii mbegu. You have to put that seed on the ground. Lazima uweke kwenye mchanga.
the fine soil. Mchanga hiyo na rotuba. Then the seed will be moistured. Na ile mbegu itapata maji maji. This is what we call process. Hiyo tunaita mchakato. Sometimes your life need process. Wakati mwingine maisha yako inahitaji mchakato. You need a place. Unahitaji mahali. Amen. Amen. Have you seen just a kind of a tree? Umeiona aina ya mti? What species of a tree? Aina moja tu ya mti. Which is flourishing in another place and it is not flourishing in another place. Ambayo inanawiri mahali kwingine na ukipeleka mahali kwingine haiwezi kunawiri. Yeah? Yes. Amen. Amen. Kama mti gani? Yeah? Kuna mahali chai haikui? Na lakwa? Yeah? Amen. Amen. Unajua kuna mahali lakwa ati? Kama huko sehemu za Molo, Kenget. Lakwa taizagi. Inakaa miaka 30 chini. Alafu disappear. Wale wanatoka sehemu za Kenget. Nani ambaye kuona disi imeiva huko? Inakuwa tuna majani haiwezi kuzaa. Lakini disi. Disi tu kama ya kawaida. Lakwa tu kama ya kawaida. Na ukilete disi kilicho hapa. Nakuwa. Obvious, soon you will see the fruits. Ni karibuni utaona matunda. Amen. Amina. Ndio wapendwa kwa wokovu. Unaweza pelekwa mahali. Amen. Amina. Na wacha nikuambie. Theology, watu wanaweza somea theology ambaye haina neema hata kidogo. Na kufanya mbio za watu kuogopesha. Nilikuwa nasikia huko Marekani wale wachungaji tulikuwa na wao. Anambia nilitoka kwa university nikaenda kwa hii. Na hapo na watu tano kwa kanisa. Amen. Amina. Na akaniambia lakini inaonekana ulienda university sana ile kubwa sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You went to a very strong school of theology. Ulienda katika shule ya theolojia yenye nguvu sana. Anambia of course. Kaambia ndio. I went to Holy Ghost. Ulienda ya Roho Mtakatifu. Holy Ghost is full of theology. Shule ya Roho Mtakatifu ya theolojia. Amen. Because I believe. Kwa sababu ninaamini. Any stuff that I'm speaking to you. Kila neno ambalo nasema kwenu. Is not what I acquired from any man. Sio kile nilipata kwa mtu yeyote. But what God is giving me to tell you today. Lakini kile Mungu ananipa niwapatie leo. You can be taken to a place. Unaweza kupelekwa mahali. Where you will never change. Ambapo hautawahi kubadilika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The soil here. Mchanga hapa. The environment here. Mazingira hapa. Even if you don't want to terminate. Hata kama you will terminate by force. Utaona kwa lazima. You will terminate by force. Utaona kwa lazima. Kwani you do a lazima. Asema utaona kwa lazima. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Even if you feel. Hata kama unahisi. Like you want to give up. Ya kwamba unataka kukata tamaa. Today, the evening. You will dance in your house. You will plan for your party in the next year. You will not die. What you lack was soil. But today, I feel in my heart, you are in a proper place. You are so potential. I feel people going somewhere. So I believe. Amen. Amen. Even if you think that you'll never be anybody, but the soil will force you to be somebody. You have enough nitrogen or nutrients that is required for the components that is required for the seed to germinate. People don't see anything now in you. Watu hawaoni chochote sasa kwako. People don't look at anything in you. Hawatazami chochote kwako. Because you are still covered. Kwa sababu bado umefunikwa. But the time you will terminate. Lakini wakati utaanza kuota. They will see that there is something growing there. Wataona kuna kitu kinamea pale. A tree. Mti. Inside the seed. Ndani ya mbegu. Doesn't mean. Haimaanishi.
and it's not a tree. Yakwamba sio mti. It's a tree. Ni mti. But it's not going through process. Lakini haitapitia mchakato. The moment you went through process. Wakati itapitia mchakato. You will explode. Itapasuka. You will germinate. Utaanza kuota. It will grow. Itakuwa. And some days. Na siku ambazo zinakuja. That tree. Mti huo. Will bear fruit. Itazaa matunda. After bear fruit. Baada ya kuzaa matunda. People will come for the fruit. Watu watakujia matunda. They will not come for the tree. Hawatakujia mti. Hallelujah. Amen. Amina. Watu watafuti mtu, wanatafuta matunda. Even now, some of you, you might be a tree, but you don't have fruits. Wengine pengine ni mti lakini hamna matunda. And people don't look for trees, they look for fruits. Na watu watafuti mtu, wanatafuta matunda. I want to ask a question. Nataka niwaulize swali. Because we say this time, we don't want to work at this time. Kwa sababu tunasema hatutaki kufanya soko hii kanisa. Amen. Amina. You are tree. With fruits, look for you, come to your house. Je, mti ulio na matunda inakutafuta kwako? It is who? Ni nani? You just go. Wewe unaenda? To climb to the tree. Kupanda ule mti. And push your hand. Na ukaweza kusukuma mkono wako. To do the branches. Kupitia matawi. Don't care about the branches. Hautani kuhusu matawi. You want what? Unataka nini? Fruit. Nataka matunda. That's what I'm telling you. Niposa ninawaambia. It's just a matter of time. Ni muda tu. People will be looking for you like a gold. Watu watakutafuta kama dhahabu. When it seeks. Wakati kuwa kwa mtu. Ikianza kuota. Yes, telling all about myself. But he was carrying fruits. People did not like Jesus. But they liked his fruits. That's why sometimes they were pulling behind. After consuming the fruits, they will go to him and tell Jesus, we are here today again. Hakuna kitu kuhusu maisha yako. Your life should be your one life. Maisha yako inafaa kuwa maisha yako moja.
kwanza. Not just go and be somebody else somewhere and in here in the church you are somebody else, tomorrow you are somebody else. God is the same yesterday, today and forever. He never changes. And if you are a child of God, the way you walk in your house, the way you talk to people in your house, and that is what we call hypocrisy. And God doesn't like hypocrites. God can never bless someone who is hypocrite. And you be yourself. And you be yourself. Do you know? Some have scrambled for big things. Praise the Lord. Some have aspired to get big things. Through that, they have faced a lot of challenges until they give up in their faith. Because they were looking, they were planning to be this month, this next month. Why do you look for leaders? Listen, brother. We want to make a church. We want to make a church. A church that God will feel proud of it. Amen. Amen. The church. Kanisa. Amen. Amen. If we become simple, if you become real children of God, you will just be yourself. And you do the right thing at the right time. And give time the seeds to germinate and grow. Give yourself time to bear fruit. Itaweza kudhibitisha zawadi ya mtu mpatia nafasi kumleta mbele ya watu wakuu. What is it? Medali sura ya 18 mstari wa 16. Zawadi ya mtu mpatia nafasi. Somebody is gift, make a room for him. Kumleta mbele ya watu wakuu. And bring it in the presence of the kings. You see? Unaona? It is just a matter of time. Ni muda tu. Gift. Ki power. Is not coming. Aiti. From learning. Kwa kusoma. It comes. Inakuja. When you have gone through the process. Wakati umepitia mchakato. Because every seed. Kwa sababu kila mbegu. It doesn't care. Haijalishi. There is to come. Siku ambazo zinakuja. That seed. Mbegu hiyo. Bear fruits. Itazaa matunda. And your fruit. Na matunda yake. Is your gift. Ni kipawa chako. And that gift. Na hiyo kipawa. Will make a room for you by force. Itakupatia nafasi kwa lazima. I wish I was talking to a child with understanding. Ningekuwa namwongelesha mtu ambaye ako na ufahamu. Amen. Amina. I'm talking to somebody. Tena mwongelesha mtu. Somebody here. Tena mwongelesha mtu hapa. Mimi nakubali kila kitu ifanyike kwa wakati yake. Niliteseka ama nilikosa kwa sababu Mungu kulifundisha kwamba usikuwe mkatili kwa wengine. And that's why I'm so generous to other people. Nikosa mimi ni mkarimu kwa watu wengine. I'm not trying to show that I am better than other pastors. I'm trying to show people. Najaribu kuonyesha watu. What I passed through the past. Ya kusoma yeye nilipitia hapo mbeleni. Praise the Lord. He's trying to show people ni kujaribu kuonesha watu that even you hata na wewe in your position that katika nafasi yako you can still be something. Unaweza kuwa mtu. Amen. Amina. Tell your neighbor don't get discouraged. Ambia jirani yako usishike. Don't get dismayed. Usishangae.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You know those people who are hurting their families? Hao watu ambao wanaumiza familia zao. Because they went to somebody's house. Kwa sababu walienda kwa nyumba ya mtu. They saw the things. Wakaona vitu. The valuable treasures in the house. Vitu vya thamani ndani ya nyumba. Mume aliyokami. Na walipokuwa wakirudi. Then the husband came. Namwambia mume wake asali. How did you see those chairs? Ulionaje viti vile? You want us to have that. Tunataka tuwe na kama hiyo hata na sisi. And the television, the way I saw. Na ile runinga vile nilivyoona. It's better than ours. Ni afadhali kuliko yetu. It's better than them. Katupa afadhali kuliko wao. Tunaweza kujua. Always to improve yourself. Unataka kila wakati in the interest of other things that you're looking for. Ya mambo mengine ambayo unatafuta. Amen. Amen. Atakuwa sababu uliona TV mungu.